Dolini pale. Hamna kipa mule. Kijana Morogoro atafute njumu warudi. Bana Max na dabi za Kariakoo. Hii dabi yake ya tatu kawafunga, si ndio? Ya tatu hii. Max ya nne, Max akiamka asubuhi anazungumza na Mungu. Mchana anazungumza na Mungu. Church boy. Kwa hiyo akija kwenye mechi hizi ndio mtu pekee ambaye hawamuoni kwenye vitu vyao. Eh, hawamuonagi Max. Yaani wakienda kwenye vitu vyao Max huwa hawamuoni. Wao tu namba 7 afu wakitafuta waioni. Wakija kumuona mwana kwa Mkapa hapa yuko moto. Kama sianga leo alikuwa huyo mkimbiaji. Hao ni wakimbiaji. Alafu sikia nikwambie. Leo tulichokifanya kwenye hii mechi. Tulikuwa tunajua kabisa hawa wachezaji wao wengi ni wakimbiaji. Kwa hiyo tukawaachia mpira wakimbie kimbie. Second half tukawaonyesha upepo unavyopimwa. Tukaingiza wachezaji ambao wanaweza kupress, wanaweza kuwakimbiza. Akaingia Mzize, akaingia Musonda, shughuli ikawa imeisha. Mimi nawaambia ndugu zangu waandishi wa habari. Hawa Panya Road na sisi Yanga tupofika sasa hivi, nawaambia ni kama mtu anapopika nini? Chapati. Sisi Yanga na hawa Simba tulipofika sasa hivi ni kama mtu anapopika chapati. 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 Na uliye chapati. Huwa haipikwi bila kuunguzwa. Kwa hiyo tunaiunguza kwanza chini, alafu tunaingiza mkono tunaichimba inageuza inaunguzwa juu, alafu ikianza kunuka inapigwa mafuta, inalainishwa. Alafu chapati hiyo haipikwi kavukavu, lazima itomaswe tomaswe, yani iguswe guse. Cha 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 cha. Ngoma inatoka. Nani? Mimi sikumuona, naona kama haitoka, waendelea. Haitoka? Eh, kazi nzito hii. Kazi ya leo nzito ndugu zangu. Mimi niwaambie waandishi wa habari kitu cha muhimu kabisa wananchi, kesho asubuhi inshallah saa 12. Saa 12 tukutane Jangwani, kuna supu kama kawaida. Ni utaratibu wa kawaida kabisa. Leo mnaokwenda kukesha kakesheni. Chai mtakunywa wapi? Jangwani. Mnaokwenda kulewa kaleweni. Supu tunayo sisi asubuhi. Nina ng'ombe kama 20 ambao utawanywa pale. Bango wewe unanichokonoa wewe. Asubuhi wakati tunakunywa supu tutakuwa tunajiandaa bango liende wapi. Hatuachi. Hii moja tunachofanya hasa nitakufungulia siri zetu. Utaliona bango letu. Refa. Ah, sio amejiangusha kipindi cha pili chote kwa nalala tu nalala tu. Sio kwa nalala tu. Basi mechi ijayo tukubaliane Refa Ahmed Ali. Hiyo mechi inayokuja Refa Ahmed Ali, kibendera mmoja apewe mwenyekiti wa timu, kibendera kimoja apewe mwenyekiti wa bodi afu tucheze. Sio nje atoke kwao. Yaani Ahmed Ali akae kati, mwenyekiti wa bodi akae upande huu, mwenyekiti wa timu akae upande huu afu tucheze. Timu kama huna tu ndio ukweli huo. Siniwaambia mimi dakika 70 natususia uwanja, mliwaona? Kwanza leo wamekuja, wamehamasishwa, hawajakuja. Sisi Yanga tumejaza eneo letu, wao eneo lao limekuwa wazi. Mechi inapigwa wametususia mechi. Tunapoelekea hii dabi tutaifanya kama wiki ya wananchi. Tutakuwa tunakuja wenyewe mkushangilia.